Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa Ilala Bungoni kwenye hospitali ya SMV. Mtazamaji, takriban watoto 51 tayari leo wanatarajia kufanyiwa tohara. Lakini tohara hii mtazamaji inatarajiwa takriban watoto 200 panapo majaliwa ndani ya mwezi wa pili. Lakini pia utapata kumsikia mratibu wa jambo hili, pia utapata kumsikia daktari akiwaelezea wazazi juu ya swala zima la watoto kufanyiwa tohara na umuhimu wake pia. Lakini pia wametoa wito mbalimbali. Zoezi hili haliwi bure tu kabisa. Lakini kuna wadau mbalimbali wanachangia mpaka zoezi hili likafanikiwa. Lakini pia bado wanahitaji wazazi waliokuwa nyumbani wawalete watoto wao, kwa sababu zoezi kama hili ni zoezi muhimu sana na zoezi endelevu. Mtazamaji, ni kuombe tu tuwe sambamba kutokea hapa Ilala Bungoni SMV ili kupata kujua mambo mengi zaidi na zaidi. Karibu sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufika siku ya leo. Lakini kwa kadiri ambavyo tumeanza zoezi letu toka tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka huu 2021, kama ambavyo tumezungumza ni kwamba target yetu sisi ni kufanya watoto 200 mpaka 300, na target hii itafikiwa kwa kufanya watoto hawa kila weekend, yani kama na kila mwisho wa wiki ya mwezi huu wa pili na pengine na mwezi wa tatu inshallah. Sasa wiki iliyopita tulifanya siku moja tu, siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa tarehe 6, Jumapili hatukuweza kufanya, lakini siku ile tulifanya watoto 11, na jana tarehe 13 tumefanya watoto 20. Kwa jumla mpaka hivi sasa tumefanya watoto 31. Lakini pia na leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataraji kufanya watoto 20, na wote takriban wameshafika hapa. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumemaliza ile jioni, mara nyingi tunamaliza saa 8 saa 9. Tunataraji kwa tutakuwa tumeshafikisha watoto 51 kwa siku hii ya leo inshallah. Lakini watu wanapokuwa wamekuja kufanyiwa hawafanywi, wamefanyiwa, lakini gharama ambazo zinazotumika katika kufanyia hizi tohara, kuna watu ambao wameziwezesha, kuna watu ambao wanachangia. Kwa hiyo bado tunawaomba watu waendelee kuchangia, kwa sababu bado hatujatimiza, hatujapata kiasi cha pesa cha kutimiza watoto wote 200. Mpaka hivi leo tunavyozungumza, kiasi cha pesa ambacho tumekipata kinatosheleza kuwahudumia watoto 118. Kwa hiyo bado kuna watoto takriban 82 ambao hawajapatiwa hizo gharama zake. Kwa hiyo watu tunawaomba waendelee kujitolea kuchangia zaidi na zaidi, ili tuweze kuwahudumia watoto hawa ambao ni 200 mpaka 300 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naitwa Hamis Tembo, ni mratibu wa kambi za matibabu kupitia taasisi yetu ya Sunshine Muslim Volunteers kwa maana ya SMV. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kambi hii inayoendelea sasa hivi tulizindua mnamo tarehe 6 mwezi huu wa pili mwaka 2021, na mpaka leo tunatarajia tutawafanyia watoto 20 kwa jumla yake. Tokea tarehe 6 mpaka leo tarehe 14 itakuwa tumewafanyia watoto takriban 51 takriban. Asante. Na kimsingi zoezi hili kama ulivyozungumza Dr. Mwimbe, tunatarajia kutoa huduma hii kwa watoto 200 mpaka 300 katika hapa hapa kituoni kwetu. Lakini zoezi hili litakuwa pia ni endelevu katika maeneo mengine, kwa maana ya kwamba tukitoka hapa tunatarajia tutakwenda kwenye wilaya nyingine, kama sio Kinondoni basi ni Temeke ama nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wito wetu, hii ni huduma ya binadamu, ni huduma ya kijamii. Kwa hiyo tunawaomba ama tunawahitaji wale wote wenye kuhitaji huduma hii waje wawalete watoto wasiojiweza na mayatima na wale wote ambao wanaishi katika mazingira magumu, wawalete watoto tuwahudumie, kwa sababu sisi huwa tukitangaza kufanya shughuli hizi huwa tunawakimbilia wadau mbalimbali kuweza kuchangia ama kuwezesha zoezi hili kufanyika, kwa maana ya kwamba tayari tuna kiasi cha pesa ambacho kama alivyozungumza daktari kwamba cha kuwahudumia watoto takriban 118. Kwa hiyo bado tunawahitaji sasa watoto waje kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii. Kadhalika na hayo, bado vile vile tunahitaji wachangiaji waendelee kuchangia, kwa sababu tunaamini kabisa pindi zoezi hili litakapokuwa limekoma, ninaamini kama mratibu mwenye uzoefu tutaendelea kupata maombi mbalimbali ya watu kuja kufanyiwa. Kwa hiyo
naamini tutaendelea kuwapokea watu mbalimbali ambao watakuwa wanahitaji shughuli hii. Hivyo tukiwa na hiyo akiba ya mchango ama sadaka ya watu wamejitolea, basi itatuwezesha sisi zoezi hili kuwa endelevu kama tunavyohitaji. Kwa hiyo wito tulionao sisi ni wa aina mbili. Kwanza hili zoezi watoto wanaokuja kufanyiwa hapa wanafanyiwa bure. Na kama watoto wanafanyiwa bure, maana yake ni kwamba tunaomba wazazi wote ambao wana watoto ambao hawajafanyiwa tohara, mradi tu watoto wao ni watoto ambao wametoka katika familia maskini, na hawa watoto wao ni watoto ambao ni mayatima. Kwa hiyo either ni yatima au ni maskini, hao ndio tutakaohitaji sisi kuja kufanyiwa hapa. Asalamu alaykum. Ujugu hapa. Kwa majina kamili naitwa Nasiri Ramadhani Nasiri. Ni balozi katika ile jambo ambalo tumelianza katika mkoa wa Dar es Salaam la tohara kwa watoto wa kiume, na linaendelea vizuri. Tutapita katika kila maeneo katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo tumeanzia katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa yoyote ambaye ana mtoto, hatuchagui upande wowote. Kwa hiyo kama una mtoto wa kiume unahitaji, ameshafikia muda wa kufanyiwa tohara, unahitaji afanyiwe tohara, tuwasiliane, mlete katika sehemu yetu hii husika, atafanyiwa tohara. Watu wazima, mimi mwenyewe nikiwemo. Kwa hiyo watu wazima pia tunawakaribisha. Itakuwa ni siri kati ya wewe na daktari. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo maana nimepewa ubalozi. Kwa hiyo na mimi nahusika. Karibuni sana. Jambo hili la tohara linapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye mtoto, uwe mtu mzima, nicheki mimi DM, nicheki mimi kwenye namba zangu, nitakufikisha sehemu husika. Kwa kufata masharti yote utafanyiwa tohara, mtoto atafanyiwa tohara bila tatizo lolote. Na ndio maana tumesema ile jambo tumelianzia Dar es Salaam linakwenda nchi nzima. Kwa hiyo mimi ndio mhusika mkuu katika hili swala, katika kulitangaza. Kwa hiyo karibuni sana watoto wa kiume, mtu mzima hujafanyiwa tohara, karibuni sana ili tuendelee kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu ukifanyiwa tohara 80% kubwa ya virusi vya ukimwi ni ngumu sana kuvipata. Mimi naitwa Priska Steven. Nimetokea Gongo la Mboto kubwa. Wanangu naitwa Isa na Tariki Mohamedi. Unajisikiaje kwa watoto wako siku ya leo wanaenda kufanyiwa tohara? Najisikia vizuri, nashukuru Mungu awabariki. Hela sina. Anyeruse Mwakilema. Nimetokea Yombo, barabara ya Mwenye. Kwanza nimefurahi kwa huduma hii hapa. Nilipopata taarifa kuhusu huduma inayotolewa hapa nikafurahi. Maana huduma hii nilipewa taarifa na dada yangu, alikuja kupatiwa huduma hapa. Baada ya kupata hiyo taarifa na mimi nikafurahi, na nikamwambia majina ya mwanangu God bless Geoffrey Mwakipugania. Akaniunganisha dada yangu moja kwa moja na daktari wa hapa. Nikapata simu, nikapokea simu toka hapa kituo hiki cha afya kuwa unahitajika siku ya Jumapili ili afanyiwe mtoto wako tohara. Nikamshukuru Mungu. Na nilipofika maeneo haya ya hospitali hii hapa, nimepokelewa na nikiwa na furaha kubwa sana pamoja na wahudumu wa hapa. Nimepokelewa vizuri kweli kweli. Na Mungu awazidishie, na Mungu azidi kuwapa baraka, huduma yao izidi kukua. Kwa kweli nashindwa niseme mangapi, maana kwa fulani hiyo kuwa ndani ya moyo wangu kwa huduma naopatia mwanangu. Kama unavyoona tayari mama huyo ametoka kumfanyia mtoto wake tohara. Walillahi alhamdu, tohara inaendelea vizuri. Lakini pia tumewasikia madaktari wakielezea kwamba hakuna tatizo lolote tangia zoezi lilipoanza na mpaka sasa hivi lilipofikia. Shima alaikum Waislamu, shima alaikum watu wote ambao sio Waislamu. Mnahimizwa sana kuja kuwafanyia watoto wenu tohara, kwa sababu ni jambo la kheri kumfanyia mtoto usafi, kwa sababu lina saidia vile vile kupunguza maambukizi mbalimbali katika sehemu zake hizo. Nikiripoti kutokea hapa Ilala Bungo.